wataleta mili wenyewe. Hapa ni ndani ya City Mortuary. This is City Mortuary. Our mascot body is all the way from Mukuru kwa Jenga, Baka Town. Kama mnavyoona, wamekuja kwa juu ya gari ya polisi. Gen Z has taken over. Na sasa Thank you.
guys, hapa ni City Mortuary. Saidia.